Shabash. Tarehe 12 Disemba mwaka 2019, mtoto kwa jina Kirk TV akazaliwa. Kwa hekima akina babu walisema kwamba mwanzo wa ngoma milele. Pale uliponena tulikusikiza. Ndiyo maana tukuhitaji katika safari hii. Kulingana na waasisi wa kituo hiki, kinyume cha ilivyo kawaida ambapo mimba ya mtoto hubebwa kwa miezi 9, ya runinga ya Kirk ilibebwa kwa miaka na mikaka. Ilikuwa siku ya furaha na ya kihistoria kwa wote waliohusika kuhakikisha kwamba siku ya kwanza kabisa ya kituo hiki kwenda ewani inanoga kiukweli. Kikosi kizima kikitia dua kwa Mungu kujalia safari njema iliyokuwa ndio kwanza inang'oa nanga utandu wa mawimbi yake ukiwa jijini Nairobi pekee. And I remember siku yangu ya kwanza tulilala hapa kwa ofisi because installation ilikuwa inaendelea, so many things needed to be done na tulikuwa with a very short deadline. We were less, so we needed to work longer than expected. You give sacrifice. What can we do to stay healthy? Ususi wa vipindi vya kwanza kabisa ukaanza rasmi, watangazaji wakiwa ange kabisa kuyagusa na kuyabadilisha maisha ya watazamaji wa runinga mpya mjini. Join me Cornelius Omuse and a team of experts on Power Brief. Yani nilikuwa natetemeka ile kutetema. Hadi nikishikilia karatasi hivi, ukiniangalia vizuri unazaona inasonga. Maanake nilikuwa nashangaa, da, nitafika hapo sauti ikose kutoka ama nitazungumza watu wacheke, itakuwa ni vipi? Ama kweli ulikuwa mwanzo wenye changamoto si haba kutoka kwa ofisi ya usimamizi, kifundi au hata zaidi kwa watangazaji limbukeni waliojawa na ubwabwa shingoni wakiwa na motisha wa kudhihirisha uwezo wao lakini bila kiwango kizuri cha uzoefu. Vilikuwa ni siku kubwa kwa hivyo ile uboga, ndasema kuwa mchanga kwenye uwanja huu wa wanahabari ilinitia tumbo joto kidogo. Lakini nashukuru manake wengi walikuwepo kunitia moyo. Aprili 6 mwaka 2020, runinga ya Kirk ikafungua ukurasa mpya. Taarifa za mwale wa Kirk zikagonga anga. Tukae na undugu, amani na umoja. Hii natumai popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Ama imesitisha, naomba kurudia hiyo kwamba kaunti ya Migori. Siri ya kuwa na ngozi nyororo ni lipi? Ukitaka zaidi usibonyeze kidude. Sisiri kwamba wanahabari hawa walikuwa tayari kweli kweli, licha uwazi kwamba matumbo yao bado yalijawa maji kwa kuingiza mguu kwenye bahari ambalo bado hawajazoea kina chake. Kama si mitambo kufeli, basi ni maneno kukataa kabisa kutoka kinywani wakati wa usomaji habari. Naomba kurudia hiyo. Kitu ambacho nakumbuka kwa sana na nikikumbuka huwa nacheka ni kitambo tulipoanza kusoma taarifa, ilikuwa tunasoma mtangazaji hapa na netafsiri hapa. Yani kidogo huwa netafsiri akifanya hivi anakugonga yamba unasoma habari. Kwa hivyo ilikuwa unasoma habari kama mwanajeshi msigongani. Hata hivyo walivyosema wahenga, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Miezi 12 baadaye, wanzilishi, wasimamizi, mafundi wa mitambo, wanahabari na zaidi ya yote watazamaji wamezidisha jitihada kumkuza mtoto huyo wa Kirk TV. Kirk TV itaweza kuibuka hivi karibuni na kuweza kuchipuka kuwa TV bora kabisa. Manake ukiangalia zile talanta ziko hapa na watu ambao wanajituma kazi, ni kwamba kila mtu anapania kuafikia yale malengo makuu. Na kwa kweli mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa kituo hiki, ni kwamba tayari mimi naweza kusema nimeona kwamba umeweza kukua. Cha msingi ni wewe mtazamaji kuweza kuzidi kuitazama runinga ya Kirk, manake yapo mengi ambayo yanakujia. Manake sisi tunazidi kuboresha mambo kwa misingi ya kukupa wewe burudani na kukujuza yapi yanajiri